Taala wabarakatuh. Basi kama leo ninakuletea somo katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, na kama leo ndio umeweza kuungana kutufuatilia, basi sisi tunakuwa tunaleta masomo, tunakuwa tunaleta vipindi, tunakuwa tunakuletea kukufundisha baadhi ya vitu viwili vitatu kwa lengo la kwenda kufanyia kazi. Sawa sawa. Lakini leo mimi nitakufundisha mayai haya ni mayai visa. Mayai visa lili ni mayai visa ambayo yanatumika katika masuala mengi sana. Lakini pili, huwa inategemeana ni kuku gani wa rangi gani anatumika katika masuala mengi kweli kweli. Sawa sawa. Lakini tunaenda kukufundisha pia yanatumika kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Lakini sisi hatujapenda sana kukufundisha kwamba yanaharibu vipi maisha ya watu, kwa sababu haya ni kombola moja takatifu. Ni kombola moja takatifu, ni nyuklia moja mbaya sana. Haya yanaweza kutia mtu umaskini, haya yanaweza kufunga riziki ya mtu, haya yanaweza kuharibu maisha ya mtu, haya yanaweza kuharibu mipango ya mtu, haya yanaweza kushusha mtu, haya yanaweza kuzuru mtu, haya yanaweza kuletea mtu majanga mabaya kweli kweli. Naelewana vizuri. Haya yakitumika kuandika katika jina la mlengwa, alafu haya yakatumika picha yake, ni kitu kimoja ambacho ni hatari, ambacho kikienda kutumwa ni kombola moja takatifu, ni kombola moja balaa. Hii inahamisha mtu, hii inavunja kesi, hii inaumiza mtu, hii inafilisiki, hii inafunga riziki za kila mtu. Hii ni kombola moja hatari ambalo pia wachawi wanapenda kutumia kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu, kwa ajili ya kutia watu nuksi, kwa ajili ya kutia watu mikosi, kwa ajili ya kutia watu mabalaa. Tunaelewana vizuri? Hii ukitumia hii kumchapa mtu, una adui yako, hii ni kiboko yao. Una adui yako, hii ni kiboko yao. Nakwambia unanunua makapeni nyekundu, hii ni kiboko kweli kweli. Tunaelewana vizuri? Hii ni kiboko ya kumchapa adui wa aina yoyote. Ukituma inapiga. Hiyo ni swala la kwanza nimekufundisha. Swala la pili ninakufundisha pia katika kitu kinatumika kwa ubaya na kinatumika kwa uzuri. Kwa uzuri pia yanatumika kwa ajili ya kuharibu dawa ambazo ni dawa ambazo unaweza ukaletewa za kichawi ukatumia kuharibia hizi. Ambazo ni dawa ambazo zipo unataka kumeletewa dawa mbaya, au una mgonjwa anaumwa katika hali mbaya mahututi, yanatumika kutibu mgonjwa. Wewe fanya hivi, ukipata una mgonjwa anaumwa, haieleweki anaumwa kitu gani. Tunaelewana vizuri? Huyo mgonjwa wako haieleweki anaumwa kitu gani. Kitu cha kufanya wewe ni kitu kimoja. Fanya hivi, chukua yai yako visa haya, choma unga uwe mweusi. Ukishamaliza kuwa unga mweusi, basi tia katika maji, mpe aoge. Hata kama alikuwa amezidiwa kiasi gani, amelogwa kiasi gani, ana uchawi kiasi gani, mpe aoge. Lakini kama una kinga katika mwili wako, usioge hivi vitu. Ukioga zimekwisha, umeoga umewisha. Lakini kama umezidiwa, ana hali mbaya mahututi kabisa, hebu chukua unga wake muoshe uone. Ndani ya dakika ngapi huyo mtu atakaa sawa. Hiyo ni hatari nayo kufundisha kupitia vitu hivi. Vina mambo mengi. Lakini kuchapa sikutaka mimi kukufundisha kwa sababu inachapa. Unachukua picha ya mtu na haya unaandika, ukishamaliza unafanya mambo. Sitaki muende mkachapane kwa sababu najua mwingine ukimfundisha hapa anaenda kufanyia wenzake uchawi au kuharibu maisha ya watu. Wamekosana kidogo, anakimbilia kwenda kuandika vitu hivi na kufanya kitu ambacho sio kizuri. Tunaelewana? Lakini mimi nitakufundisha namna ya kusaidika kwa ajili ya kuyatumia. Yanakusaidia wewe. Andika nilichokisema. Haya pia unaweza ukachola nyota. Ukatumia kuvuta kiumbe. Fanya stahili hii. Tafuta chungu vizuri, kishamaliza chola nyota hapa, chola pyramid au inamaanisha chola star Hatim Sulemani, chola Hatim Sulemani vizuri katika yai lako hili. Kishamaliza utatafuta udi wako, utaivusha hilo yai. Utasemea mimi nataka kiumbe kifanye 1 2 3. Kishamaliza tafuta kitambaa cheusi.
lifunge katika hilo yai lako vizuri. Maliza, peleka malaloni. Uhakikishe lile yai umeweka kwenye kitu ili lisiharibike. Enda malaloni, chimbua pale, weka likae kwa muda wa siku 7. Ukimaliza siku 7, nenda katoe, rudi nalo, weka katika chungu chako. Ukishaweka katika chungu chako, isomee kile chungu siku 3. Mle ndani umeweka soma baratii mara 1000. Siku ya pili soma baratii mara 1000. Soma siku ya 3 baratii, alafu sema shida yako kwenye yupo. Kupitia huko utajua majibu ya hii kitu ni kitu gani. Wewe soma jambo lolote humo, uongelee, utakuwa unapata majibu. Kwa kitu chochote wewe semea, utaona. Hiyo ni elimu nimekupatia, nenda kafanyie kazi, utaleta majibu hapo. Lakini hayo ndugu yangu yana mambo mazito kweli kweli. Wewe endelea kunifuatilia katika vipindi mbalimbali ili uzidi kujifunza vitu vingi kemkem. Na anayekuleteeni masomo si mwingine, ni mwamba, ni Dr. Sharifu, Tiba Asili Tanzania.